Kwa kwanza kupata habari mbalimbali, kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante. Alo, bla, umepona huko? Hello, naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tunarekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, Area B, karibu na soko la Bonanza au njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.